Cop Cop TV ngibela kanathi dialo lo show Cop Cop TV mabadiliko ndani ya jamii. Kuzindua album ile kidogo aliyopata ndio amefanyia hizi shughuli. Ni jambo la kushukuru Mungu sana. Waimbaji Mungu awabariki. Kumbe nyie mkiimba unapata hela. Na mimi nimesema sijui nizindue huduma sasa. Uniandalie. Sawa jamani? Na mimi simwende nizindue hii huduma kama nitapata hela nyingi. Maana sihitaji kuhubiri injili kwa kudanganya watu. Japo ninaamini zitakuja. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Samueli wa pili mlango ule wa 7 mstari wa 11, naam, kama vilivyokuwa tangu siku ile nilipowaamuru waamuzi wawe juu ya watu wangu Israeli, nami nitakustarehesha mbele ya adui zako wote. Anasema nitakustarehesha, yani atakupa furaha, atakupa amani, atakupa ulinzi mbele ya maadui. Kumbe ukiwa na maadui, weka upande wa Mungu, Mungu anakustarehesha tu, si ndio wapendwa? Na anasema tena Bwana anakuambia ya kwamba Bwana atakujengea nyumba. Kwa kumbe nyumba zinajengwa na Bwana. Lakini Bwana anajenga pale tunapokuwa tunashughulika. Pale tunapokuwa tunafanya kazi. Sio unakaa tu na kunywa madawa kulevya na mapombe ukafikiri Bwana atakujengea. Hakujengei. Anakujengea pale unapoweka bidii. Biblia inasema Mungu amesema atakujengea nini? Nyumba. Na hii ni uthibitisho kwamba Mungu amejenga nyumba. Na leo tunasherehekea pamoja, tunamfurahia Mungu, tunamshukuru, tunamtolea na sadaka za shukrani, na Mungu wetu ataendelea kutukuzwa. Bwana asifiwe. Niseme Mungu awabariki, Paulina Mungu akubariki, na wale wote waliokuwezesha, kwa kweli Mungu akubariki, na uendelee kuwa na moyo huu huu. Kuna watu wamejenga nyumba lakini hawakai ndani ya hiyo nyumba. Mtu anajenga nyumba, ndio, iketipe warake na aji. Wakati mtu angeleta torono, kiapi ngaji. Kumbe ni kwa sababu hajafungua nyumba na Mungu. Lakini kumbe unapofungua nyumba na Mungu, Mungu anakaa wapi? Na hii nyumba sasa inakuwa ni nyumba ambayo watu wataingia na kutoka na kupata baraka za Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Sasa tunapoingia kwenye kuomba, naomba mtu mmoja afunge basi ile gate ili kwamba tufungue, alafu ndio tunaingia na maisha yanaendelea. Baba Mungu wa milele, Mungu unayeishi, tunakushukuru. Tunalibariki jina lako kwa sababu wewe ni Mungu mwema na wewe ni Mungu ambaye ni mwaminifu. Baba tunakushukuru kwa sababu ya neema hii uliyotupa.
Tunakushukuru kwa ajili ya nyumba hii ambayo umemjengea mtoto wako Paulina na ndugu zake na wengine wote. Mungu tunakushukuru maana wewe ni mwema na mwaminifu. Tunakualika Mungu ukapate kufungua hii nyumba pamoja na sisi ili kwamba Mungu wetu kapate kutukuzwa. Maana wewe ni Mungu. Kwa utukufu wa jina lako tunaomba tukushukuru. Amen. Na mamlaka ya kanisa natangaza nyumba hii kufunguliwa. Hii ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shangilieni sasa. Sasa tuombe mwenye nyumba basi aje hapa. Sherehe na rungana. Ore ninda sherehe ni meru rungana me sherehe. Karanti vaisa kunale. Tangara ya rungana kwa kila rusujuru eneo hii.